Ted Josiah ambaye ni producer wa ngoma anaonekana kukasirishwa na jambo la maseleb kutrend na issues ambazo zinahusu mapenzi, yani scandals ambazo zinahusu mapenzi na kama vile wanadada kuwatumia wanadada vile, latest story ikiwa ni yake Jalango mwenyewe. Lakini before we do any progress guys, if this is your first time here, make sure you make subscribe kisha you click the notification bell au sio. Now let's do a recap here. You know, Jalango amekuwa kitrend sana sana pale kwenye mtandao wa Twitter, na hii ni kufuatia expose yake Edgar Obare ambaye ndio kama alimuexpose pale Jalango, na kama nilivyoelewa story yake pale ni kuwa Jalango pamoja na crew yake pale ambao ni kama walianzisha group ya WhatsApp pale, wanawatumia kina dada vibaya. Jambo hili linaonekana kuwa limemkasirisha Ted Josiah hadi kuandika ujumbe huu kwa maseleb. Lakini sana sana ni kama inamlenga Felix Odoro ambaye ni Jalango, kwa sababu yeye ndio the latest story kuhusu maswala haya. Hebu tucheki ujumbe wake Ted Josiah. Ujumbe wake Ted ndio kama huu alivyouandika hapa. You are a celebrity meaning you are celebrated. For what? For deeming women? For drinking yourself stupid? For all the drugs you can consume? Who? What? Now, brothers, when you become predators attacking vulnerable women with a little money just because you know they need it, and you can use your cash to hurt, misuse or abuse them, know this. God can and will take the money you are using as a tool to hurt other people. He can and he will take the celebrity status you are using to hurt other people. He can and he will bring you to your road to Damascus. Hiyo ni kama aliweka kwenye quotes vile. Alafu akamalizia pale chini kama unavyoona alivyoandika hivi, don't test God just because you are a celeb. Anyway guys, what do you think about this message? Unafikiriaje kuhusu ujumbe huu wa Teddy kwa maseleb pale? Hebu tujulishe pale kwenye comment section chini ya video hii. Anyway, thanks for watching and make sure you don't forget to subscribe and click the notification bell. They call me presenter Obae and I'm signing out. Peace.